na murumu wa gwaka miturire itu kiugo kia muoyo tafarira ya mwanya ukireherwo ni ndungata cia Ngai nyamure na igaitiririo maguta o muthenya wa kiumia thaa igiri cia rucini kinya thaa ithatu cia rucini mutambo-ini wa Pacific Waves Television kiambiriria-ini kiugo ari kuo nake kiugo ari Ngai nake kiugo atuirio ari Ngai kiugo kia muoyo ndukahitukagwo ni tafarira ino mutambo-ini wa Pacific Waves Television kiambiriria-ini kiugo ari kuo nake kiugo ari Ngai nake kiugo atuirio ari Ngai kiugo kia muoyo ndukahitukagwo ni tafarira ino Amjambo wasikilizaji na watazamaji wa Bwana apewe sifa. Amina, majina yangu ni mchungaji Anthony Luita kutoka CFF Kent hapa Washington, USA. Na ninakukaribisha tuweze kulisikia neno la uhai katika runinga hapa ya Pacific Waves na radio and television, na najua Bwana atawabariki. Yeye ni mwaminifu. Asante pia kwa kujiunga nasi pahali unajiunga nasi. Asante Bwana akubariki, na itakuwa ni baraka na ni baraka kukuona na tukufahamisha kwamba tunakupenda, na ni asante kwa kujiunga nasi siku hii ya leo. Ninataka kuomba ili niwaletee neno, na nataka kuongea kuhusu nena neno na nitapona. Hiyo ndio ujumbe wangu. Just say a word and your servant will be healed. Labda uko hapo umefika mahali ya kwamba unahitaji neno katika hali yako. Unahitaji sauti, unahitaji kusikia vile Bwana atakavyonena. Asubuhi ya leo iwe ni asubuhi ya ajabu kwako, ama iwe ni jioni yako ya kutembelewa na Bwana anapotamka neno, neno la uhai, neno la uzima, neno la uponyaji, na pia neno la faraja kwa niaba yako na kwa niaba ya maisha yako. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunaliinua jina lako takatifu na teule. Ni asante kwa nafasi hii umetutwalia ili tuweze kulisikia neno lako, neno lako ambalo liko na nguvu na tena liko hai. Na kushukuru Jehova, asante, upokee sifa. Asante pia kwa yeyote anayetazama wakati huu na yeyote atakayesikia sauti hii Jehova kupitia neno lako, na wanenea baraka katika jina la Yesu. Pokea sifa na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Nataka tuende katika Mathayo 8 na kuanzia hapo mstari wa kwanza, na Bwana atatubariki. Ni wakati Yesu Kristo alikuwa anaendelea na kuhubiri na kutangaza neno la Bwana, na ikawa katika harakati yake ya kufikia wengi waliokuwa wamegojeka, wengi walikuwa na maumivu, na wote wakipona katika kumwamini. Pakaja watu wawili ambao waliponya kwa njia tofauti. Mtu wa kwanza aliyepona alimwambia maneno ya ajabu sana, if you are willing, kama unataka. Naye Yesu akamjibu, nataka, na ningetaka kukufariji wewe ama kukutia nguvu. Unashindwa kama je, Mungu anataka nione hili? Je, Mungu anataka mambo yangu yawe mema? Anataka, he is willing, amen. Kwa hivyo just have faith, only believe, na utaona mkono wa Mungu. Biblia inasema katika Mathayo 8 kuanzia mstari wa kwanza, aliposhuka mlimani mkutano wengi walimfuata, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Amen. He worshiped him. Alimwabudu, alianguka mbele zake. Na unaweza kuelewa ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari siku zile. Lakini ikupitia kwa imani, kuna wenye ukoma huwa waliponywa wakati ule. Hata tunakumbuka the 10 lepers ambao waliponywa. Mmoja tu ndiye alirudi kushukuru. Na hapa Biblia inasema huyu mwenye ukoma akamwambia, ikiwa wataka, if you are willing, cleanse me. Yesu akamwambia, nataka. Asubuhi na jioni ya leo Bwana nataka hiyo kitu. Unafikiri Mungu, hii jambo ambalo ningetaka liwe la baraka kwangu, neno lako ni gani? He is willing.
anataka ulipokea, anataka kukutana na haja ya moyo wako, anataka kukutembelea, anataka kukubariki, anataka kukuinua, anataka wokovu ufike kwa nyumba yako. Kumbuka Zakayo wakati alipanda juu ya mti, alikuwa mfupi wa kimo, na Biblia inasema Yesu akasimama pale akamwambia, leo nitakuwa mgeni wako. Alikuwa na shauku kubwa kumuona Kristo, yeye ni nani, na tazama kumbe Bwana ndiye aliyekuwa amemngojea Zakayo wakati kama ule ili awe mgeni wake. Hata siku ya leo Bwana anataka. Biblia inasema akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Haleluya. Je, ni njia gani, jambo gani ungetaka Bwana akutendee? Anataka kukutendea. Anataka upokee hiyo kitu. Anataka upokee hiyo kazi. Anataka hiyo ndoa yako ipone. Anataka hiyo mtoto wako Mungu amgeuze. Anataka hata na siku ya leo. Mara ukoma wake ukatakasika. Mtu wa pili, Biblia inasema verse 4, aliyetembelewa na Bwana. Sio kumwambia angalia usimwambie mtu inaenda zako, ukajionyesha kwa kuhani, ukaitoa sadaka kama alivyokuamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Na mstari wa tano hapo tunaona mtu mwingine ambaye alikuwa na imani kubwa sana, imani ambayo Yesu alitaja kuhusu, akasema katika Israeli yote hajaona mtu aliye na imani kama ile. Na hivi ndivyo ilivyotokea kwa huyu mtu, alikuwa ni akida. Na Biblia inasema ya kwamba alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Huyu akida alikuwa na mtumishi aliyekuwa chini yake, na alikuwa ni mtu aliye na moyo mkubwa. Alipoona vile mtumishi wake anaumia na ana maumivu, na akijua uweza ulio na Kristo, akakimbia kwake akamueleza shida ya yule mtu. Ni vizuri wakati unahusika kuwa baraka kwa mwingine, itakuwa ni baraka pia kwako. Huyu alikimbia ili aone mtumishi wake ameponywa. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomwambia nitakuja nimponye, wacha tusikie verse 8. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu. Maneno yale Yesu amejibu, mstari wa saba, nitakuja nimponye. Wengi tungetosheka na hiyo, tungesikia wow. Unajua Yesu Kristo kwamba hakuwa na shughuli nyingi. Wengi wali maelfu na maelfu wakihitaji msaada kwake. Na ilikuwa inabidi wengine wasukumane waweze kupata ile attention kutoka kwa Kristo. Unakumbuka hata yule mama aliyekuwa ametoka damu miaka 12. The Bible says he pressed her way through the crowd. Na wakati ule ule ana press her way through the crowd ili apate kuponywa, kwa sababu alisema moyoni mwake, punde tu nitaguza pindi la vazi yake nitapona. Naye Jairus alikuwa anaandamana na Yesu kwa sababu mshana wake alikuwa amegojeka sana. Na tazama, wakati ule yule mama akaponywa, na yule mshana ijapokuwa aliaga pia akamfufuliwa. Hivyo ndivyo ilikuwa Yesu wako na shughuli nyingi za utendaji wa miujiza, kuponya waliogojeka na kufukuza mapepo waliokuwa wamepagawa. Na hivyo akimwambia nitakuja nimponye, hii angetosheka na hiyo. Lakini tunajifundisha jambo kubwa kwa huyu akida ambaye, sikia maneno anasema, haistahili mimi wewe uingie chini ya dari yangu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Amina. Aliamini. In fact anasema hapo chini kusudi aseme hivyo, kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Ni mtu alielewa kuhusu nguvu ya mamlaka, spiritual authority. Alielewa huyu nimekuja kwake, sio tu kukuja, neno lake tu limetosha yeye kukuja. Hata kama haitabidi akuja aseme neno, ili neno litafanya kazi sawa sawa na kama vile angekuja. Amen. That was great faith. Kwa sababu angehitaji tu waende na yeye. Lakini tazama imani ya huyu mtu. Alikuwa na ufunuo wa Yesu ni nani, kwamba neno lake atakalotamka ni sawa sawa na yeye kufika pale. Amen. Akasema pia mimi, kwa sababu naelewa level, ranks na mamlaka, niko na watumishi chini yangu. Nikiambia huyu nenda, huenda. Na huyu njoo, hukuja. Na watumwa wangu fanya hivi, hufanya hivyo. Haleluya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim,
na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watupwa katika giza la nje, ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile, the very same hour. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaambiwa, enenda, pokea, iwe kwako kama vile unaamini, ama vile ulivyoamini. Leo ni jambo gani unamwaminia Bwana? Je, waamini ya kwamba neno la Mungu ni sawa na linaweza siku hii ya leo, hata mahali huko, kukutembelea, linaweza kuinua maisha yako? If only you can believe. Saa ile ile, in fact, nikitaka kusomea neno liko katika Psalms 147, Zaburi 147 na mstari wa 15. Neno la Bwana liko na speed kuliko kitu kingine chochote. Biblia inasema yeye hutuma neno lake na linaponya. Ni mahali gani unahitaji uponyaji? Je, ni uponyaji wa doa? Ni uponyaji wa mwili? Yeye Mungu huyu wetu Yesu Kristo ni mponyaji, ni tabibu wa karibu. Psalms 103. Yeye atuponyaye magonjwa yetu yote, na anayetusamehe dhambi zetu zote, na anafanya ujana wetu kuwa upya kama tai. Jina la Bwana lipewe sifa. Isaia 53 and verse 4, alibeba masikitiko yetu na maumivu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pokea uponyaji mahali upo, uponyaji wa moyo. Wengine uponyaji tunahitaji ni wa moyo. Mioyo yetu imeumia, tumejeruhiwa, tumepitia mambo mazito, tuko wagonjwa mioyo yetu. Amen. Hatuna furaha ya moyo. Yeye ni mponyaji. Sema neno tu, pokea neno la amani, pokea neno la furaha, pokea neno la himizo, pokea neno la ufufuo, uweze kupata tumaini tena, uweze kutegemea Bwana tena. Amen. Neno la Mungu liko na speed. Mahali upo, neno linaweza kufika pale. Biblia inasema Zaburi 147, 147 na mstari wa 15. Jina la Bwana wa majeshi lipewe sifa. Biblia inasema hivi: huipeleka amri yake chini juu ya nchi, neno lake lapiga bio sana. Oh, haleluya! Neno lake lapiga bio sana. Hakuna spidi ingine duniani hii inaweza kushinda speed ya neno Bwana nalo litamuka. Neno la Mungu Biblia inasema katika Isaia 55, kama vile mvua inanyesha na nchi inabadilika, inakuwa na unyevu, ndivyo neno litokavyo katika kinywa cha mtumishi wa Bwana. Hilo neno halitarudi bure, lakini litatimiza. Na yeye anatafuata neno lake alitimize. Biblia inasema neno hilo linaenda bio sana. He sends out his command to the earth, his word lands very swiftly. Amen. Let that word run into your situation right now in Jesus' name. Wacha hiyo neno ipige bio sana katika hiyo kesi ulio nayo, inakusubua moyo haulali, katika hiyo blood pressure, katika hiyo ugonjwa unakuuma sana. Let the word of God run swiftly and rise up and walk in the name of Jesus. Rise up and be healed. Upone katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. It is his word, it is his command. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. In Psalms 33 and verse 9, he commanded. Yeye aliamuru na ikatendeka, ikawa hivyo. Huyu mtumishi alijua, utakapotamka neno, mimi nitapona. Mtumishi wangu atapona. Na immediately saa ile ile, hiyo hiyo aliambiwa, ndiye mtumishi wake alipona. Saa hii, Biblia inaongea kuhusu masaa. Usiseme kesho ndio itakapokea hii. Siku fulani ndio huu muujiza utakayotendeka. Saa hii hii hii, Mungu anataka kufanya jambo. Amen. Immediately the same hour. Wacha kuchelewesha your visitation. Wacha kuuza kutembea kwa Bwana. Ukiamini inaweza tendeka sasa. Now faith is, imani ni sasa. Now faith is, amen, the substance of the things, or for the convictions of the things not seen. Imani ni sasa. And he that comes to God must believe that he is, and he is a rewarder of them that seek him diligently. When you seek him diligently, utakapo mtafuta Bwana kwa dhati, atapatikana kwako,
amesema tutakapo kumtafuta na mioyo yetu atajidhihirisha kwetu. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Zaburi 33 na mstari wa 9 Biblia inasema, maana yeye alisema na ikawa. Leo sijui ni kitu gani ungetaka Bwana itamuke juu ya maisha yako na itakuwa. Yeye aliamuru ikasimama, he commanded. Ni kitu gani hiyo ungetaka iwe commanded katika maisha yako? Aliamuru upepo wakati kulikuwa na dhoruba akiwa na mitume, na upepo ukasimama, akasema peace be still. What is that you need the Lord to command into your life, into your situation and in your circumstances? He commanded, aliamuru ikatendeka. Amen. Hata sasa itatendeka. Usione kama ni kitu gumu. Hakuna jambo ambalo ni gumu mbele za Bwana. The Bible says in the book of Jeremiah, yeye ni Bwana wa wote walio na mwili. Je, ni jambo gani lililo gumu kwake? Hakuna jambo lililo gumu kwake. Aliamuru na ikatendeka. And he purposed na ikadhibitika. Leo na ikadhibitike. Lema neno, mtumishi wako atapona. Mahali unahitaji uponyaji, kwa mahali unahitaji divine intervention, receive your word today, the word of visitation. I thank God for men of God, Elisha, in 2 Kings chapter 7, wakati Samaria ilikuwa imezungukwa na adui, na ili watu walikuwa na njaa kali sana, njaa kubwa, na walikuwa wameteseka sana, akatamka neno la Bwana kwa unabii, akasema ukesho majira kama haya. Amen. Akasema kuhusu vile Mungu atakavyotembelea watu wake na chakula. Na ilitendeka. God used four lepers. Kwa sababu Bwana anatimiza. Hata sasa Bwana atatimiza. Bwana atatenda. Yeye ni mwaminifu. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Katika Wakorintho wa 2 sura ni 4. 2 Corinthians 4. Amen. Neno linasema yeye Mungu aliyenena katika giza. Labda uko na giza imekufunika saa hii. Is God who speaks in that darkness. Amen. When the earth was void and the darkness covered the face of the earth, and he said, Mungu akasema na iwe nuru. Akatangaza iwe nuru. Labda unaweza kuwa umefunikwa na giza. In fact, mtumishi wa Bwana anasema Daudi, yeye ndiye hugeuza giza yangu inakuwa nuru. He enlightens. Yeah, yeah, ndiye and enlighten my path. Amen. He will enlighten my cardo. Tawa wako wa gai. Wende wa moja kiria. Gai ya rawa kiria. Tawa wako. Na kama kuna giza imekufunika, iyo giza ikashidwe katika jina la Yesu Kristo. Amuka, inuka, uagaze. Amen. Arise and shine. For your light has come. Jina la Bwana lipewe sifa. The Bible says in 2 Corinthians 4 and verse 6. Kwa Mungu, kwa kuwa yeye Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani. The Lord who stayed or who commanded the lights to shine out of darkness. Darkness had to give way. In that darkness, God said, light must come. Let the light go forth. Amen. I'm declaring today, God is speaking to us. Bwana anena kwetu. Wacha kuwe nuru. Na iwe nuru. Hapo unaona giza nene limekufunika. May the light of God shine forth. The scripture says, amengaa. Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. He is the same God who has shined in our heart. Naomba moyo wako uangaziwe kama vile moyo wa huyo mtumishi uliangaziwa. Akajua huyu ni Bwana, ni Mungu aliye na mamlaka. Na mamlaka yake iko hata katika neno la kinywa chake. Akitamuka itatendeka. Kwa hivyo alikuwa naamini akinena neno tu saa ile ile mtumishi wake atapona. Akamwambia, you don't need to come under my roof. No. You don't need to come, Lord. Just speak a word. Just say a word and my servant will be healed. Are you there? You need a word. Unahitaji neno kutoka kwa Mungu. Unahitaji neno la kutembelewa. Unahitaji neno la kibali. Unahitaji neno la kuhurumiwa. Mpokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kutana na Bwana katika haja ya moyo wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na Biblia inasema verse 13. Tukiwa na hiyo imani pia sisi hunena. Amen. Wakati tumepokea hiyo imani kama yule aliyenena vile, alijua mimi niko na watumishi chini yangu. Na ikiwa mimi huamuru huyu enda, anaenda na huyu kuja anakuja. Leo sijui kitu gani utaamuru kiende.
because you have power, you are man under authority. Jesus, when he alipokuwa na pale alisema nimewatia nguvu na mamlaka, and we are seated in Christ in heavenly places, far above all dominion, far above all the powers and authorities. We are seated in Christ, katika hiyo limbi ya kiroho tumeketishwa na Kristo, na Kristo akiwa ndiye kichwa cha kanisa sawa na kitabu cha Kolosai, na sisi ndio mwili, na nguvu zote zimetoka chini ya miguu yetu. Kwa hivyo jione katika hiyo mamlaka ambayo iko na Kristo, mamlaka kama hiyo unaweza tamuka, unaweza kunena. Elia alinena akasema kutakuwa mvua miaka tatu na nusu kwa neno langu. Amen. Na ikatimia. Yeah, kwa neno lake. Bwana ni mwaminifu. Rise up with the same spiritual authority. Joshua alipoona vita imezidi, aliambia mwezi ukasimame katika the valley of Ajalon, na pia jua ikasimama. Majira ikabadilika kwa neno. Amen. Kwa sababu Mungu akatii neno la mwanadamu kama vile hapo ametii hapo Beren. Yaani akapokea hilo neno la Joshua katika wakati wa vita. Mwezi ukasimama na jua likasimama. Blessed be the name of the Lord. Je, ni jambo gani hilo Mungu asiloweza kwako? Nena neno kuhusu huyo mtoto wako. Nena neno kuhusu hiyo situation, kuhusu hiyo issue. Amen. Ya, itangazie na isikie. Vitu vyote, viumbe vyote vinajua sauti ya Mungu. Vivyo vyote vinatii komandi ya Mungu. Kumbuka Yesu Kristo alipopata yule mtini, the fig tree, akaulaani. The Bible says the following day, yule mtini, ule mtu ulikuwa umekauka kutoka mizizi. Na Peter akashangaa, Mark 11 from verse 20-24, akasema, Bwana, si ulimutini uliulaani jana, sasa umekauka mpaka mizizi? Yesu akasema, have faith in God, uwe na imani ndani ya Mungu. Kwa hakika nakuambia, yeyote atakaye amini na asiwe na shaka, atakaye ambia mlima huu ng'oka, amen, na amini hiyo mambo yasemayo, yatakuwa yake. Amen. It is only believing when you are not doubting that the Lord will make it happen. So the scripture says in verse 13, lakini kwa kuwa tuna roho ile ya imani. We have the same spirit of faith. Roho ya imani. Roho ya imani ni kutamuka. Amen. Faith is strengthened through speaking. In Romans 4 and verse 17, 19, 22, Bible says about our father of faith, Abraham. He did not consider the deadness of Sarah's womb, neither him being 100 years, but focusing upon the promise of God, he was strengthened in faith, giving glory to God, and believing God was able to do that which he had promised. And he was strengthened through faith, giving glory to God. Abraham alikuwa anasifu Mungu, akiamini ijapokuwa alikuwa mkogwa wa miaka, Bwana anaweza kutimiza, Bwana atatenda kwa sababu ni Mungu. Amemwahidi, ni mwaminifu kutimiza ahadi zake. And so his faith did not weaken, but he was strengthened in faith. He continued declaring, I am a father of many nations. And they that he consider the deadness of Sarah's womb. Wakati mwingine unavyotamka neno, usiangalie hiyo hali, usiangalie hiyo jambo vile lilivyo. Amini na Bwana atatenda. Yeye ni Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Na Biblia inasema, kwa kuwa tuna roho ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nilinena, sisi pia tuamini na kwa sababu hiyo tuanena. Amen. If I believe, I will declare, I will speak. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tukiamini vile vile, kama vile Biblia inasema, we believe and therefore we speak. Ni kwa sababu tunaamini ndio tunatamuka. Kwa hivyo siku ya leo ukiamua kuamini, ukitamuka, jambo hilo litatendeka. You need a word. You need a word of divine visitation. You need a word of uplifting your life. You need a word of reviving your soul. You need a word of renewing your spirit in the name of Jesus. You need a word of courage. You need a word to remind you that you are not alone. The Bible says in Hebrews 13, kwa kuwa amesema, I will not leave you nor forsake you. We therefore boldly say, the Lord is my helper. What can a man do to me? Kwa kuwa amesema, sitawaacha
wala sitapungukiwa. Ndio tuadhubutu kusema Bwana ndiye msaada wangu. Amen. Ndio tuadhubutu kusema, tunaweza kusema kwa sababu amesema mbeleni, amesema kabla yetu. And the Bible says in Hebrews chapter 3, he is the high priest of our profession. Yeye ndiye kuhani mkuu wa maugamo yetu. Ndiye kuhani mkuu wa mambo tunayoyatamka. Tunapoyatamka anayatekeleza. Inakuwa command. I declare today whatever you need commanded, receive in Jesus mighty and precious name. Ninapomaliza katika Zaburi 105, neno la Bwana linasema hivi. 105 Zaburi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna huyu kijana wa Yakobo aliitwa Yusufu. Amen. Hallelujah. Alipitia mambo mazito sana, akauzwa na ndugu zake. Baba yake akaumia. Wakifikiri mtoto wake ameaga, alionyeshwa mpaka guo ya ushuhuda ya kwamba wanyama wa kondeni wamemulalua. Na aliamini hivyo kwa sababu aliona. Wengine yale mambo umepitia, uko na mpaka evidence, hakuna njia. Kama Yakobo umekamata guo hiyo ya kushindwa, unafikiri huyo mzee alisikia maumivu gani? The only son he loved. Alimtengenezea guo ya rangi nyingi. Anaonyeshwa guo ikiwa imejaa damu. Na ni uongo. Wengine ile kitu inatumiza. It's a lie of the devil. It's not true. God is gonna let you know that was a lie. Hiyo ugonjwa, that was a lie. Hiyo kitu umekufanya umie, it's a lie. Amen. Then the Lord will show you his visitation. Mpaka Yakobo akasema, nitaomboleza mpaka kifo. Lakini si hivyo. Mungu alikuja. Siku moja akaona magari imekuja kwake. Ikija kumchukua kwa sababu the son whom he thought was already dead was alive. Jina la Bwana lipewe sifa. Was alive and well. Blessed be the name of the Lord. It was a divine visitation. It was a divine timely season for Jacob to see, or Joseph to receive the visitation of God. The Bible says, Biblia inasema Psalms 105, hallelujah, mstari wa 16, aliita jaa ijilie nchi. Uwe Mungu aliita jaa. Wakati mwingine Mungu akitaka kudhihirisha ukuu wake, kuna vitu anaziita, ili katika kuziita, I remember in 2 Kings 8, Elisha akiambia yule mama aliyempokea, the woman ambaye hakuwa na mtoto, jina la Bwana lipewe sifa, akamwambia Mungu ameita jaa, kwa hivyo wewe ondoka hapa. So hii wakati Mungu tena akaita jaa, kwa sababu alitaka utukufu wake uonekane na ujulikane, akakiharibu chakula chote walichokitegemea, akampeleka mtu mbele yao, Yusufu aliyeuzwa utumwani. He sent a man before them. So Yusufu kuuzwa kwake, he was a sent man. He was a sent help. Walimuumiza miguu yake kwa pigu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Amen. They had his feet with fetters. He was laid in irons. Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimujaribu. Until the time his word came to pass, the word of the Lord tested him. His word came to pass. Neno lilimjia, neno lake alilohitaji. Na neno lako likikuja neno la uponyaji wako, hutazuiliwa. Hakuna nguvu, hakuna uweza utazuilia visitation ya Mungu. The Bible says, until his word came, in verse 20, mfalme alituma watu, akamfugua, mkuu wa watu akamwachia. Mfalme akatumana kwa prison, aachiliwe, kwa sababu neno lake limekuja. Neno, the timely, until his word came, you are there, you needed a word of yours, in your situation. You needed a word in your issue. Wacha iwe ni wakati huwa kutembelewa na Bwana. And the Bible says, alipotolewa, aliwekwa kuwa Bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali yake yote. Awafuge masheki wake kwa kama apendavyo, na kuwafundisha wazee wake hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Israel naye akaingia Misri. Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Hamu. Angalia, neno lilo lilileta tofauti katika maisha ya Yusufu.
katika miguu yake kufungwa, his feet were in fetters, na minyororo ikamfunika. The Bible says until his word came, mfalme akamtumania, amen, akaweza kuwa mkubwa wa wafanyikazi wengine wote, na akafanyiwa mkubwa wa kusimamia kila kitu. Hivyo ndivyo Bwana anavyoweza kufanya. You need a word today. The Lord will visit you today. Unahitaji hilo neno kwa sababu ya kazi yako. Unahitaji hilo neno kwa sababu ya huduma Bwana amekupa. Unahitaji hilo neno la kuponywa. Bwana akutembelee kwa neno lake. Neno lake linabio sana. Kama vile tunasoma Zaburi 147 and verse 15. His word runs swiftly. No matter where you are right now, you can receive your healing. I remember one day, there is someone who was very sick, and I prayed with him on the phone. Na dakika ile, mpaka wakati nisikia kama simu haina sauti, kumbe nguvu za Mungu ziliamwagukia mahali alikuwa amefura tumbo, na dakika ile ile akapona. Alikuwa anapiga simu akiwa na kilio na furaha kubwa. Kilio ile ya furaha kwa sababu ya kutembelewa na Bwana. Ile ripoti alikuwa amepokea kwa daktari ilikuwa imemshtua. Lakini tazama, alipoamini ilitendeka saa ile ile. Bible says, if we can believe, all things are possible. Nataka niamini na wewe. Na kabla ya tuombe, labda uko hapo, ungetaka kupeana maisha yako kwa Kristo, hii ni wakati muhimu, hii ni wakati mzuri wa kusalenda your life to Christ. Amen. Maisha yako itakuwa upya. The Bible says, if behold, if any man be in Christ, is a new creation, the old things have passed away, and behold, all things have become new. Amen. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote, nifanye kiumbe mpya. Asante kwa wokovu wako. Asante kwa kunitembelea. Asante Bwana, katika jina la Yesu nimeamini. Amen. Asante kwa kuokoka. Ikiwa umekiri hiyo maneno nyuma yangu, na unaweza pia kuandika pale, wacha tufahamu, tujue ya kwamba umekuwa mmoja wa wale wameingia katika zizi la Bwana. Amen. Wacha nikuombee wewe ambaye umekuwa unangojea neno la uponyaji, neno la kutembelewa na Bwana, neno la ufufuo, neno la kukutia nguvu. Amen. Upate utembelewa wa Bwana. Wacha nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba msikilizaji ambaye amenisikiliza siku hii ya leo, naomba Bwana neno lako limletee uponyaji. Kama vile mtumishi huyu alisema, sema neno tu na mtumishi wako atapona. Natangaza kupitia neno ambalo amelisikia siku hii ya leo, aone mkono wako wa uponyaji. Asante Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Asante kwa sababu ya neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Bwana awabariki na hudumu katika kanisa la CFF huku Kent, Washington, na address yetu ni hiyo, iko hapo 1209 Central Avenue South, and Suite 211, zip code 98032. Ibada yetu inaanza saa 5 kila Jumapili. Ikiwa uko karibu jiunge nasi. Bwana akubariki, tunawapenda. Asante. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Coast Television, ndakugeithia na muthenya wa muthi, ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate, kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace Wamwere, na niwe ukoragwo CEO, na ndoka niguo muthikiriria na muroreri tuhote gutarwo na kwirwo uria tungihota kwigwatira nyumba guku mwena wa America. Champions Real Estate Company ni kambuni ile gatofurini wa America hewedia wa nyumba ciakitwo na mwakire wa kiriu. Ni makuhete mweke waku wee mwikari wa America kuigira na nyumba yaku kiumbe. Kiariwa Prestige ni acerete kambuni-ini ino akagia na umenyo mwingi wigie wendia wa nyumba, na niwe uharirie riboti ino. Madam Grace Wamwere, mrugamiriri munene wa kambuni ino ya Champions Real Estate, akoretwo wira-ini uyu kwa makiria ma miaka 18 na kwoguo ari na uge mwingi na utaramu wa kirathi kiiguru hari wendia wa nyumba America. Amugirora imwe cia nyumba iria arendia ni kirorerwa ni ire na mwakire na mucoro wa kuciriria maitho. Nitutagite for a very long time. Already we have kiambiriria ini kambuni ino ikoretwo guku for 20 years. I've been doing koreto giruta wira for 18 years. 18 years. Eh. Nitu he ciuria ciicokagira. Yes. No ciguagite na ndo arĩa wendagĩria. Ithe nĩ magũrire kana matiagũrire. Eh. Kana andũ makĩmake inquiries. Yes. He ciuria iria ciicokagĩra mũno. Nĩguo. Ino rikane ciuria imwe iria ũragio mũno nĩ customers yaku.
Most people are afraid of credit, and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we are here to help them and let them know it's possible. Mutaratara wa uguri wa nyumba ni muhuthu ta uria aratariria. We help people own their own homes on American trips, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do our wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home. And we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Na kio kiuria o yothe ngikorwo na kio kigie uguri wa nyumba utari mukinyaniru Grace wa mwere ni egukuhe. Yari kiuria kingi ningijigua muno muno ngiuri ni ati is this the best time ya kugura nyumba? Ati mahinda maya ri ni mumega ma kugura nyumba? No mwirori wa koreke ngwire hurira thimu na ni ngucokire kiuria kiu. Na ratulire ati mundu o wothe no wegire nyumba ona akorwo credit score yake ni mucoketi na thutha ni egugutaithiriria. Mutaratara wa kuigira nyumba ino no thiku 32 ugakorwo igwaku mucii. Ena wabici county tiganite Washington State na no warie nake kwetukana namba yake ya thimu ni 425-931-0713. Na kumwe ena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003. Na kumwe ena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208. Na kumwe ena wa Edmonds ena wabici area 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020. No mutumire email kuhetukira wamwere.homes@gmail.com kana ucere rurenda-ini rwoneruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada and UAE to Africa, Asia, the Caribbean and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks, use TapTap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTap Send app. It's simple. TapTap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first, go to App Store or Play Store and download TapTap Send Money Transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. TapTap Send. Easy, simple, and fast. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.